Niko hapa kumwambia hasa vijana wengi, mmemaliza shule, kazi hazijapatikana, uchumi ni mgumu, lakini nataka muwe na matumaini. Bwana mabadiliko atakuja kuleta mabadiliko ya kweli kiuchumi, ataleta mabadiliko ya kweli kiviwanda, ajira zipatikane, ataleta mabadiliko ya kweli kwamba kutakuwa na uwiano na hakuna ubaguzi wa aina yoyote kwa kuandikwa kazi ama kufanya biashara. 2022 Kenya inaenda kwa transition, tunaenda kuchagua juu, tunaenda kuchagua chini, na mimi nitagua mgombezi wa kiti cha ugavana Taita Taveta County. Naomba tufanye uchaguzi tukiangalia maadili na kazi ya mtu na matokeo yake kuanzia chini mpaka juu.